Uganda byogere. Subscribe to Uganda byogere. Tuli nawe. Kule Muhammad Mchikaya, ninechizibu. Chisi chirabaka ko, enako ziliezi. Sicha yaka abana tebacha asoma TV sicha jiraba amaule nagavako esimu zom nchaji ngira bunayira newebuze chimbonyabo nyamunsi Uganda chechachi amasanyaze ngasasura nebakabba ogendo kera kumachanga kuliko sipanda nobuza ntato gubadde unity zozo tebazikuza owasta time zikuasasura enako ezo nazo naziba ogendo kwejira bwatinti ah zagwako ate zilize sayaka yumeme ya ziba niwebuza banu mebate kakonga tebasobola chichichari chikegeri wachi chakupa muna Uganda abulweko wechu usizo chichichocho wati Uganda ya kutabajiteka mwame tumitu sayusa nitumana mwame weka nindamo katimarenda kumeka saka hane wakitama chasoba yu wati mutumana mwame weka nindamo. Sipanda Gwemba buza sipanda Nsonge jikubia yachi Chema jingamba Nabamba difference Tugenda kuja Mbayeti denda kunya Chebaja Haba umeme Biemu kwa labati mbitegera Mwajda budeni baba somesa Yunijiza angezo naba zipa Owesta time uzina yena anzibila koko Zesazita zimpa Habana mangeteba soma. Esimu ngeenda buna yoku nisa ajinga. Nembela muzikiza. Kuluachi. Kuma sipandu watu yaka. Ozikiri na wadala. Uganda byogere.